Haya, asante. Kwanza kabisa Mheshimiwa Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya, Governor wa Kwale, mabishop na mareverend, kina mama na kina baba, asalamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi nyote. Mheshimiwa Naibu Rais, naomba unipe nafasi hii kidogo na mimi nijitakase. Leo nataka nieleze hii mwashetani kidigo inamaanisha nini. Kuna wadigo hapa? Tuko eh? Mwashetani ni maneno matatu kwa pamoja. Mwa iko kando, sheta iko kando, na ni iko kando. Sivyo? Ukiangalia katika lugha zote za Kibantu, ni kuuliza swali, wasema nini? Sawa? Mwa ni wingi. Sivyo? Ukisema mwa, unazungumzia neno ambalo wamezidi zaidi ya mmoja. Sivyo? Kiswahili ukiangalia mwashetani utasema ni watoto wa mwashetani. Yaani mwa ni wingi na mwa ni mtoto wa Kiswahili, sio? Lakini kidigo kusheta. Kusheta ni kutaki, yani kutia shati ndani ama kupalilia wakati tunapalilia mimea. Sasa wakati wa nyuma majina yalikuwa na piano kulingana na vitendo vinavyofanyika. Wazee walipokuwa pale, kukawa kuna wazee wengine wana sheta. Yani wanapandisha mimea, wanapalilia mimea. Sasa wale wazee wakaulizwa, mwasheta nini? Yani munasheta nini? Tuko pamoja? Ndio maana alipozaliwa babu yangu akaitwa mwashetani. Sasa pronunciation ama lafzi ya sawa ya mwashetani sio mwashetani hii tunaisema, ni mwashetani. Tumeelewana? Kwa hivyo sio ile ambayo ilikuwa ikilaaniwa hapa. Asanteni mabishop, na Mungu awabariki. Mimi kwanza kabisa namshukuru Naibu Rais, kwa sababu Naibu Rais umetuleta sisi sote pamoja. Umeleta wanasiasa, umeleta watu wanahubiri mambo neno la Mungu, umetuleta sisi kila mmoja tukawa tuko katika kikapu kimoja. Leo tumefika hapa kama wabunge ili ku drum support ya rafiki yetu, ndugu yetu ambaye ni Benjamin Tayari, na kuwa nyuma yako. Kwa sababu Naibu Rais, wewe hii wiki peke yake na zile za nyuma unazunguka kila sehemu. Wengine wanakuja, wakija Kwale, hata juzi kuna mmoja alikuwa Lungalunga, alikuwa hata ule mkutano wangu mimi nikipanga wa CDF umejaa kuliko ule ambao ulijaa. Ile ni dhihirisho tosha, Mheshimiwa Naibu Rais, ukija Kwale unakuja na sababu. Ukija unakuja kuempower vijana, ukija unakuja kuchangia kina mama, ukija unakuja kuchangia makanisa, ukija unakuja kuchangia misikiti, ukija unakuja kusaidia mambo kama haya ambayo ni ya muhimu. Lakini wengine wakizunguka wanapiga story tu. Wakija wakashifu, watutukane. Lakini tu tunasema tunawasamea, kwa sababu Mungu anaona mazuri unayofanya. Na waumini wa Kenya nzima, Naibu wa Rais, wanakuona, hakuna urongo. Na sisi kama wajumbe wa kila sehemu ambao tutasimama na UDA, kwa sababu lugha inayotembea ati kule juu wanapanga wataiba kura, lakini hapa chini kila atakayeondoka kwenye constituency atabeba karatasi ambayo itakuwa imesainiwa na maagents wote, inasema William Samoei Ruto amepata kura ngapi. Na tukibeba hizo, tukifika mbele, hisabu yetu, Naibu wa Rais, itakamilika na sisi tutazilinda kura hapa. Kwa hayo machache, mimi nasema asanteni. Huyu ndugu yangu ambaye ni Mheshimiwa Benjamin Tayari, tumetoka naye mbali, tunashirikiana naye mambo mengi. Safari ameanza, ameanza kazi ambazo kazi zinakwenda kwa miaka unaokwenda. Kila ukisave term moja, ukija term ya pili unafanya kazi tofauti kuliko na vile term ya kwanza. Kwa hivyo tupendeni viongozi wanaotenda kazi,
ili wakamilishe malengo yetu katika yale ambayo tunataka hapa kwao. Kwa chache nasema Mwenyezi Mungu wabariki, asanteni sana. Haya, mpigeni makofi mheshimiwa Mwashetani. Amejitakasa lakini bado. Bado. Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe mheshimiwa Faisal. Huyu ni last born, huyu ni kitenda mimba. Kitendawili. Kitenda wazibara wewe msana wewe. Huyu ni kitenda mimba wetu wa UDA. Asante sana mjomba wangu, rafiki yangu mheshimiwa tayari. Mheshimiwa naibu rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, mustahiki gavana wa Kwale, waheshimiwa wajumbe wenzangu kutoka bunge la kitaifa, waheshimiwa wajumbe